Azimio hoi. Raila hoi. Mishimboko ria. Kijana mwepesi chalala. Asanteni sana viongozi. Na mimi ni wapongeze sana. Na nimpongeze ndugu yangu Abdulswamad Shariff Nassir kwa mkutano wa leo. Na Abdulswamad, mimi nitaka ni kuambie ndugu yangu. Nafikiri mimi nilikuwa kwanza kukushika mkono tukienda ground. Hapo katikati hapo, nikoona una pass kwengine na mimi nikasema na mimi nitapass kwengine, lakini nimerudi nyumbani. Na niko nyumbani nitahakikisha Abdulswamad kule nilikokwenda nikizunguka nikitafuta ndio huko nitakakorudi nikutengezee barabara. Wacha magazeti yaandikwe, lakini magazeti alivyosema rais, magazeti ni ya kufunga nyama. Na mimi nitakwambia ndugu yangu Abdulswamad, ukiwa juu lazima utapurua mawe. Mti wenye matunda lazima ufanye nini? Oh degree, mbona usiingie tu mashinani ukatafuta kura zako taratibu? Mimi nawaambia Abdulswamad ana roho pana na roho kubwa sana. Na Mwenyezi Mungu akufungulie, na inshallah na Ijumaa hii uwe wewe ndo our next governor this 2022. Mimi sitachukua muda mrefu. Lakini mimi nataka kuambia hivi. Mimi niko ndani ya chama na uamuzi wangu leo kuja hapa, nimejikusanya nafikiri Swamad anajua karibu miezi minne. Nikijikusanya polepole nikiangalia mbinde zenda vipi. Lakini leo nataka nikuambia Abdulswamad kwa uwezo wa Mungu, zile nguvu kidogo nilizonazo, maneno maskini mwenzake, kweli urongo? Sisi tuaitwa maskini. Oh degree, nini simsubiri, kwani mshakuwa IBC? Tuaona mabarua sijui kwa mtandao, mabarua ya Human Rights, na shangaa Human Rights waligeuka lini kuwa IBC. Usitetereke, usibabaike. Mimi kama Zamzam Chimba Muhammad leo natangaza hapa live. Let it go live and clear. My governor is Abdulswamad Shariff Nassir. Na nitakushikia na kura za bara zote, manake mimi ni cosmopolitan woman. Zile kura mlikuwa mnaona za wabaluya zikienda hivi na hivi zitarudi huko. Zile kura za wajaluo zilikuwa zinaenda hivi zitarudi hapa. Mimi nasema nimetangaza leo msimamo, na yule alofikiri anandharau usiku na Zamzam mchana na nani, leo mimi namwambia mimi niko kwa Abdulswamad Shariff Nassir, na hapa ndo tunasafiri mpaka mwisho. Kwa hiyo shika nguvu zako Abdulswamad. Mimi ni dada yako, ile kidogo ninayo. Nitazunguka nimtafutie ndugu yangu kura. Ile kidogo ninayo, nitazunguka nimtafutie Raila Amolo Odinga kura. Na ndugu zangu nyote mlokaa hapa, hii ndo lineup ya Mama Zamzam. Na leo tuko na Maimuna, lakini Maimuna wewe ni dada yangu. Na hii ni siasa. Mimi sijui kutupa cheche. Mimi nasema hivi, Mwenyezi Mungu akichagua si atakuwa amechagua? Mama Zamzam, si nilisimama 2017 nikaanguka. Si inakuwa ni riziki mimi na Rahman, si ni kweli? Kwa hiyo mimi ikiwa nitabaki nyuma nitakusupport. Na ikiwa we utabaki nyuma naomba support yako. Lakini kwa Abdulswamad leo tunaenda mbinde paka mwisho. Ule wenda wazimu nilikuwa nao kule kwengine, wajue nimeuhamisha huku, na mara hii ground inaenda kunguruma. Na kama walifikiri Mama Zamzam ni mpole, naweza nikaendewa chini ya maji, basi Mama Zamzam ndio submarine, na nitaenda nihakikishe ndugu yangu ameingia kwenye kiti. Asanteni sana, na Mwenyezi Mungu atubariki sote.